Hapo awali Makuyu kulikuwa na shida sana ya maji. Na watu walikuwa wanatafuta maji kwa dam zenye zilikuwa zimetengenezwa na Pudamiria Cooperative Society. Na pia mito ikawa bari na ikawa na consumable for human consumption. Kwa hivyo hii mradi imetusaidia sana. Kwa wakati huu inatutosha tukiwa watu kama 10,000 wanaweza kutosheka na hii maji sasa. Na nafasi hii ningetaka kutoa nipatie Safaricom Foundation shukrani mingi sana. So today we came here to hand over this project to the Makuyu community. It's an upgrade of their water pump, the one that's supplying this village. They say they are going to save a lot in terms of electricity costs, and also the current water pump is going to meet their demand.